Sikiliza, ukiwa kwenye msingi wowote wa imani ambayo hiyo imani kiongozi wake anakutaka ufe ili umtetee yeye. Listen, there's something wrong. There's something wrong. Kama Mungu wako anataka ufe ili utetee position yake. No, that's not true. That's not true. Baba yake Gideon akasema hivi, okay, Gideon amebomoa madhabahu, nakubali kabisa. Lakini kama wewe ni Mungu, acha jipiganie, ni Mungu. So kama upo kwenye msingi wote wa imani ambapo wewe ndio mmoja ambaye unampigania Mungu, yani you are fighting for your Lord. Listen, I tell you about my God. Ngoja nikwambie kuhusu Mungu wangu. Mungu wangu alikufa kwa ajili yangu. Did your God do so? I'm not sure. My God died for me. He came to save me. Kwa sababu kitu ambacho Mungu wako anaweza kukufanyia ina describe level ya upendo alionao kwako. Mimi hapa Mungu wangu alikuwa amewekea vitu hivyo viwili. Either mimi nipotee au yeye afe. My God said I will never agree. Meshaki apotee. My God, that is my God. Akasema sikubali kijana wangu apotee. So akasema mauti kwangu sio issue kubwa, niko tayari kufa kwa ajili yake. That is my God. That is mine. Tell me, describe your God now. Describe him. Kama upo kwenye msingi wote wa imani, ambapo you are leader, kiongozi wako wa imani yule ambaye unamfuata, hayupo tayari kujisacrifice yeye kwa ajili ya usalama wako, kwa ajili yako, then be sure you are wasting time. Come I tell you about my God. He died for me. He went to the cross for me. Kwa nini simpende sasa? Utaniambia nini? Yani, what are you going to tell me to live this kind of mighty God, a loving God, powerful Savior? Hakipo, there's nothing. There is nothing. I have found my God. Nikiwa duniani, I have found my God to heaven. I have found him. Alafu Mungu wako anakuambia nini? Anakuhakikishia nini baada ya maisha ya duniani? Kwa sababu tunajua maisha ya duniani ni transitional life. Baada ya watu wanakufa, so unajiuliza swali moja, after dying nini kitanitokea? Muulize Mungu wako, after dying ile promise iliyopo baada ya kifo ina determine level ya upendo wa Mungu wako. Mimi Mungu wangu ananiambia hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Hapo anasema hivi, mlikufa na uhai wenu umefichwa ndani ya Kristo. Kama alivyofufuka, you will rise from dead. Maki kwa Mungu wangu mimi, ukishakuwa kwa Mungu wangu mimi, this Jesus Christ, when you are in him, mauti doesn't matter anymore. Mauti haina nguvu. But inatokea tu mtu anapokuwa ndani ya huyu Mungu wangu, Jesus Christ, na Mungu wale wanaomwamini Yesu Kristo. Kama uko kwenye msingi mwingine wa imani, I tell you today, Jesus died for you. Na Mungu wangu mimi akasema okay, sifi tu kwa ajili ya wanaoniamini. I'm dying hata kwa wale ambao hawaniamini pia. Surprise. Sifi tu kwa ajili ya wale ambao wananipenda. I'm dying na kwa wale ambao hawanipendi. Asema amezichukua dhambi za ulimwengu. Kwa kama tupo ulimwenguni, Mungu wangu pia ashakupatia guarantee ya kuwa salama. Okay, sawa. Inawezekana umemkataa una Mungu wako. It's okay. Like, but my God has given a guarantee. Hana limitation ya watu. My God does not have limitation of people. Come anytime. So I invite you. Welcome. Welcome to my God. Welcome to my God. Njoo, karibu. I welcome you to my God, to my Jesus, my Savior, Lord Jesus Christ. He died for me. He died for you. Unaweza kufanya maamuzi ya kumpenda huyu Yesu na kumwamini. Don't forget kushare, kusike na kucomment na kunifollow kwenye account yangu ili neno hili liwafikie wengi zaidi. Amen.